Mnajua yule mzee ya maandamano ameamka tena. Ameanza fujo. Na saa hii viongozi wetu wa kanisa tunawapenda. Wanatusukuma atatukua na mazungumzo na yeye na tumesema haiwezekani. Ama mnataka tuzungumze na yeye? Hapana. Sisi hatuwezi kuzungumza na mhalifu. Huyu mtu hakuna maandamano alikuwa amepanga. Alikuwa amepanga kuharibu mali ya wananchi, kuchoma maduka, kuiba vitu ya watu. Huyu ni mhalifu na hatuwezi hata tukisukumwa na viongozi wetu wa dini kukaa chini na mhalifu. Na huyu mhalifu ati anataka tukae chini ati tumwawie serikali nusu. Sijui kama mnakubali hiyo. Yeye unajua amezoea hiyo maneno ya kuuzia watu uoga. Aliuzia Moi uoga 1997. Akaletwa ndani ya serikali ya KANU, akapatiwa waziri. Jogoo ikameza tractor, ikazama. Akarudi hapo 2007, akauzia Moi kibaki uoga, akalete fujo, akaletwa kwa serikali ya nusu mkati, akaingia akaharibu hiyo serikali. Mwaka 2017, akauzia Uhuru uoga, mtoto ya Serra, akaogopa. Akamlete ndani ya serikali, akaharibu serikali yetu. Sasa anataka atuuzie uoga kwa kutoa fujo na maandamano na kuharibu vitu ya watu na kukoroga wa Kenya atitumulete kwa serikali yetu. Ningetaka nitangaze nikiwa hapa Eldoret, hakuna mazungumzo tutafanya na wao. Kama wa viongozi wa kanisa wangetaka kutusaidia, wangetaka kuwe na amani, mwenye kutafua kuchafua amani ni huyo mzee. Mwenye kuharibu mali ya Kenya ni huyo mzee. Wamuite, wamzungumzie, wamuombe awachane na fujo, akae na amani. Lakini kutuambia tukae chini na mhalifu ambaye anatisha wa Kenya, anaharibu mali ya wa Kenya kwa sababu ye hana haja na mali. Anaharibu mali Nairobi na watu yake. Wameshida huko, wametusumbua, wameiba kila kitu, wamesimamisha biashara ya matatu. Ningetaka niseme nikiwa hapa, hii Jumatatu inakuja, hakuna mtu atakubaliwa kugusa mali ya Mkenya. Hakuna mtu atakubaliwa. Wanajaribu kutugawanya. Ati huu President William Ruto anataka mazungumzo na mzee ya kitendawili. Ati ule anakataa ni Gachagua na ichomwa. Mimi ningetaka niambie hawa, msijaribu kugawanya sisi. Rais William Ruto na sisi zote hatuwezi kaa chini na mhalifu. Kama anataka kukaa chini na sisi, aende kanisa, atubu, aombewe, aokoke, alafu tutafanya mazungumzo na yeye. Na hiyo mazungumzo haitakuwa mambo ya uchaguzi. Uchaguzi uliisha. Haitakuwa kuingia kwa serikali yetu kwa sababu haiwezekani. Mazungumzo tutakuwa na yeye ni atuambie ile pesa walipora na watu ya Uhuru wakapeleka ngambo, watarudisha siku gani. Hiyo ndio mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Ile mazungumzo tunataka kufanya na yeye ni ile mali umeweka watu yako kuharibu Nairobi, mtawalipa siku gani. Hiyo ni mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Lakini kukaa chini na mhalifu ati tumgawie serikali, ati apembelezwe ndio apoe, hiyo maneno haiwezekani. Unajua watu wamezoea kuuzia watu uoga. Huyu William Ruto hapana mtoto ya Serra. William Ruto ni chuma ya zamani. Sasa mtu amelelewa na shida na nini? Hiyo ni mtu ya kuzia uoga. Sisi hapana watoto ya Serra. Sisi tumelelewa na mihogo na mandizi na shida mingi. Sisi hapana watu ya kutishwa. Na kwa hivyo mimi niwaambie hawa waachane na sisi. Yeye kama anataka maneno, awachane na maandamano, awachane na uhalifu, awache kuchoma mali ya watu, awache kuharibu mali ya Wakenya. Aende kwake, ako na wajukuu, akae huko, alee wajukuu yake, aangalie TV ile vile inaendelea. Lakini mambo ati ya kututisha sisi, hapana. Na mimi naomba viongozi wetu wa kanisa kwa heshima, mjiulize nani ameleta shida Kenya. Tumetoka uchaguzi, kumekuwa na amani. Mwenye kulete fujo ni huyu. Sasa mnatuambia tumuongeleshe kuwe na amani na ndiye mwenye kuleta fujo, au si mwenye kuleta fujo anajulikana? So viongozi wetu wa dini, tunaomba nyinyi kwa heshima, tafuteni mhalifu mwenye kuleta fujo, muongee na yeye, muombe. Sisi muachane na sisi, tufanye kazi ya kuendesha Kenya, Kenya yetu iende mbele. Tunakubaliana?
Musalimie rais nikirudi Nairobi. Nikifika kisini musalimie. Nimwambia ongea ile jamaa msijaribu. Eh? Inataka kujua. Unajua anasema ati mimi ndio nakataa. Mimi nauliza nyinyi watu ya Loret. Tuongee na hiyo mzee hapa tuachane na yeye. Basi hiyo ni sauti ya raia. Unajua mimi ni mfanyikazi. Mimi mmeniandika kazi. Si mnanipa mshahara? Mimi nasikiza tajiri yangu. Kila mtu asikize tajiri yake. Tajiri yangu anasema hakuna mazungumzo. Huyo mzee hata kusalimia yeye usijaribu. Si uhuru wetu alikuwa mtu mzuri sana. Si uhuru tulimpenda. Alikuwa salimia na yeye ama ilikuwa namna gani? Si alikuwa mtu mwingine. Mimi kama kuna mtu anataka kusalimia, yeye mwende kumsalimia. Mimi hapana iko hapa. Mimi nataka nikae na amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.